Sefimu. Echomunse yensoze ya Efraimu. Mlima ya Efraimu. Erinyalie Elukana. Najina lake Elukana. Mutabani wa Yerukamu. Mwana Yerubhamu. Mutabani wa Eriku. Mwana Yeruku. Mutabani wa Toku. Mwana wa Tohu. Mutabani wa Zufu. Mwana wa Sufu. Omwe Efraimu. Mwe Efraimu. Okukula nyate kuwete. Ile tumeisha. Olunyiri oluwa kubiri. Tukenda kwa ya pili. Bible yegamba. Inasema. Nti Elukana yalina abakazi babiri. Alikuwa na wanawake wawili. Omwe erinyalienga yekana. Moja jina lake Hana. Nomu la erinyalienga yepenina. Wapili Penina. Atakuno gwe mujeko gwe kutayogera. Yaina abachala babiri. Alikuwa na wanawake wawili. Kana ne Penina. Kana na Penina. Era Penina yaina abana. Na Penina alikuwa na watoto. Na ye Kana teyalina abana. Alakini Hana alikuwa na watoto. Njagala ulize bulungi. Nataka usikilize vizuri. Olunyo olwokusatu. Iye ya tatu. Owo awo musajja oyo. Na huyo mtu. Yavanga mchalo che. Alitoka kijijini. Buli mwaka nagende siro kusinza. Mwaka kwa mwaka kenda abudu. Nokuwayo sadaka erimu kama weche. Na kutolea kwa Bwana. Ne batabanibe Eli bombi. Na watoto wake wawili. Batabaniba Eli. Watoto wa Eli. Kofuni. Hofuni. Nefinekansi. Na Finekasi. Bakabona erimu kama. Makuhani wa Mungu. Bali eyo. Walikuwa huko. Onyolu okuna. Iyo ya ine. Awoluna kuberuatuka. Na hata siku ikafika. Elukana kwa yaweranga yo sadaka. Elukana alikuwa natoa dhahibu. Na wapeni na mkazi we omugabo gumu. Akampa peni na sehemu. Neba tabanive, neba walabe buliomu omugabo gumu gumu. Na umtoto wake kila mtu sehemu mzao. Onyolu okutana. Iyo ya tano. Na yolu okuba Kana ya mwagala nyo. Lakini Hana alikuwa kumpenda sana. Ya muange migabe ebili. Alikuwa na mpatia sehemu mbili. Na yemu kama yalia gaduru butolwe. Alakini Mungu alikuwa meafunga tumbo zao. Mulunyolo wa mkaga. Iyo ya sita. Na ye peni na mujawe. Na sasa peni na mwanamke mwingine. Na musungu wa zanga nyo. Ake msirikisha sana. No kumwela likiri zanga. Na kumserisha sana. Uluo kuwa mkama yali agade ulubutolwe. Kwani Mungu alikuwa amefunga tumbo yake. Mulunyolo wa msamfu. Iyo ya saba. Bible yega. Biblia inasema. Bwechitio. Na hivyo. Bwechaba angabuli mwaka. Na ilikuwa kila mwaka. Bwebage na anga mnyumba ya mkama. Walipoenda kwa Mungu. Penina yasungwa zanga Kana. Penina alikuwa anasumbua Kana. Kana chiyavanga akaba maziga. Na Hana alilia. Na ale mwanga nokulia. Na asile chakula. Onyolwa munana. Iyo ya nane. Awerukana ba. Elkana mmewe. Nabuza nti Kana chichi echikukabia. Akamuuliza Hana nini nakulilisha. Chichi echikugana okulia. Kwa nini haukule? No mutima gwo chichi echikugwera likirizanga. Na kwa nini moyo wako una huzuni? Nze singa abana kumi joli obulungi. Je, mimi si bora kwa wale watoto kumi? Munyoro omwenda. Iya tisa. Bwe baamala okulia. Ndipo walipomaliza. Nokunywa esiro. Na kukunywa shilo. Kana nasituka. Hana akesimama. Mukiseera ekyo. Kwa hiyo wakati. Eri kabona yali atudde. Kuntebe okumpi n'omulyango gwa yekalu ya Mukama. Na Eli alikuwa ikikala kwenye hekalu ya Mungu. Ka olunyoro kumi. Ya kumi. Kana omoyo gwe gwali gumuluma nnyo. Hana roho yake ilikuwa ina huzuni sana. Na saba Mukama. Na kamuomba Mungu. Na kabanyama sika. Na kalia sana. Onyolo 10 na 11. Iye ya 11. Ne yeye maobwe ya munayogera nti. Akaahidia Mungu akisema, "Ai Mukama oweche. E Bwana wa majeshi. Boliba ngontunulide enaku omuzana wo jenda bie. Ikewa umeona huzuni ambayo nimeona. Nonji jukila noto nera vila. Na unanikumbuka unisahau. Na ye nompo mwano wobolezi. Alakini ukinipa mtoto. Nange ni muamukame naku zonezo obulamu. Na mimi nitakumpa miaka zote. So nemviri zete zimwe wengako. Wala wembe yake haita toka kichani mwake. Onyolo 12. Hiyo ya 12. Awe ye yongero kusaba. Ikawa hapo akaomba. Mumaso gamu kama. Mbele ya Bwana. Eli neye kanye mimwache. Eli akangalia kinywa chake. Jukira Eli yakabona. Sikiliza Eli ndiye kuhani. Ye kanya Kana anga asaba. Akiona Hana akiomba. Munyole 13. Iyo ya 13. Kana yasabira mumutima gwe. Hana alikuwa akiomba roni mwake. Emimwache. Na midomo
mdomo zake jejenyenya lilikuwa likizikitamka na yenge bigambo byetebya tebiulikika alakini maneno hayasikiliki elchi yavaloza anti atamiti eli akimwambia je umelewa watu ina mwa batamivu japo tuna watu ambao wamelewa eli yaloso mkazo uli atamiti eli alikuwa anaanza kwambia huyu amelewa onyolwe 14 hiyo 14 eli namubuza anti eli akamwambia olitusawa okutamiranga je utatukia wapi ulevu wako lini wejeke tamiro sitashe ko hiyo kulewa mujukire go bagamba tatamide kumbuka waliambia alikuwa halewi Usidhani kama na mtu mwanamke ambaye hana wa. Na yemu kwe mugunya kwange. Alakini kwa huruma yangu. Okusukiri ne mukunyiga kwange. Na uchungu ya huruma yangu. Mwensinzi do kuogera okutusa kakano. Ambaye ninaongelea saa hizi. Onyole 17. Ya 17. Au Eli nadamu kana anti. Na Eli akamwambia. Genda mirembe. Enda salama. Era Katonda wa Israeli akuwebyo byomusana. Na Mungu wa Israeli akupatie hiyo nao. Eli aswala muko. Eli alipata hibu. Onyolo 18. Iyo 18. Kana nadamu na mgamba anti. Naye akamwambia hivi. Uwe pale kunja gariza mukisa. Asante kwa kunipatia mbaraka. Nzo muzana o. Mimi mtu hapa. Au kana nadayo na alia. Na hana karudi akikula. Na atadayo kuna kuwala date. Na kurudia tena. Mnyoro 19. Iyo ya 18 ya 9. Biblia inasema. Elukana na abo mu nyumba ye. Elukana na watu wa nyumba yake. Ne bazukuka. Wakaamka. Encha kumacha. Siku ijayo. Ne basinza maso gamu kama ne badaeka. Wakamwabudu Mungu wakarudi nyumbani. Ne bayingira mu nyumba ye mulama. Na wakaingia nyumbani kwako huko Rama. Elukana ne gatane mkazi we Kana. Elkana akamjua mkewe Hana. Mkama na amujukira. Naye Mungu akamkumbuka. Olwabiri. Iyo ya 20. Awo olwatuka. Hao. Ebirobo byatuka. Na ilipofikia. Kana na abo olubuto. Hana akachukua mimba. Nazalo mwana wa mlezi. Na akazaa mtoto mmoja. Tugamba tutiao. Tunasema je. Amina nyo. Amina. Na mtuma Samueli. Na akamuita Samueli. Eitegeza anti namusabeli mkama. Ikisema nimemuomba kwa Bwana. Onyo olwabiri mulumu. Na iyo 21. Awo msaji. Elkana. Kisha yule Elkana. Na abo mu nyumba yebo na. Na watu wote wa nyumba yake. Ne bagenda na toku wayo sadaka. Wakaenda toa dhaibu kwa Bwana. Eyabu limwaka elimu kama nokutukirizo bwe ya mubwe. Ya kila mwaka na dhairi yake. Na ye Kana yete yagenda. Bali Hana hakuenda. Kubanga yagamba anti. Maana limwambia. Sija kudayo kutuso mwana lwaliva kumabere. Sitatoka paka mtoto atakapofikisha maziwa. Nendio kamutwala maso gamkama. Ndipo nimtwale mbele ya mwana. Aberenge yena kusona. Akuwe huko daima. Olwabiri mwesatu. Iyo ya 23. Elukana bana mgamba anti. Elukana mumewa akemwambia. Kulanga boyagala. Hayafanye unavyofema. Bela wano kutusa roli malo kujo mwana kumabere. Mabere. Ngoja hadi utamaliza maziwa. Era mukama atukirize ebye byewe yama. Na Mungu akiasikilize hiyo ambayo ulifanya. Awo mkazi nabera. Na huyo mwanamke akibaki hapo. Nayo nso mwana kutusa roya mujja kumabere. Na kempatia maziwa hadi alipomazi alimaliza. Kati bobuka onogera kurabi limweta. Sasa ukienda kwa ile 25. Paka kurabi limwomo naana. Hadi 28. Biblia yegambe. Biblia inasema hivi. Ne batente ne baleta Nebaletera eri omwana. Nao waketoa ngombe na wakutoa mtoto. Olabiri mumkaga. Na hiyo 26. Na mugamba anti. Akasema. Ai mkama wangu. E Bwana wangu. Ngabo oli omulamu. Kama ulio hai. Nze omukazi oyo. Mimi mwanamke hule. E ya imi lila woli wanu. Aliposhimama hapa ambapo. Nga saba mkama. Na ninaomba Mungu. Olabiri mumkaga. 27. Omwana ono kwenna saba. Naliomba mtoto huyu. Era mukama ya mumpa. Na Bwana alimpa. Ebyo byenda musaba. Dua yangu niliomba. Olabiri mumunana. Ile 28. Nange chemvude muwayo. Kwa sababu nimemtolea. Chemvude muwayo ile mukama. Nimemtolea kwa Bwana. Ngachali mukama. Na iko mtoto. Ngachali mulamu. Na iko
mtoto hibi. Kana nasinziza eyo mukama. Na Hana kamwabudu huko Mungu. Echo chechibadde cha wandiki bwacha. Hiyo ndio ilikuwa neno yetu ya leo. Chibadde chiwavu. Ilikuwa ndefu. Katika nchi nyonyole. Sasa hebu niendelee. Basabu ne banyabu. Wandugu. Onakulwa lero. Siku ya leo. Ngenda kuogera. Ndaongelea. Kuba penina. Kupenina neba eli na eli mkanisa ya mkama katika kanisa ya Bwana bapenina bapenina neba eli na wa eli mkanisa ya mkama katika kanisa ya Bwana mchitegede bulunji umeelewa vizuri tewabawasu magira kusikwe mtu ambaye atasinzia chino chikuru nyo hii ni ya muhimu sana sagala mtu nomu achisuwe staki hata mmoja akosee mtu wa Kongo mnasikia watu wa Kongo mmesikia ya, mimi sagala asumagira hataki mtu atake sinzia no kanisa ya mkama tevasumagira katika kali ya Bwana wasinzii. Basaba ne banyabo. Wandugu. Tulaba penina. Tunaona penina. Kati sagala ofokasinge. Sasa sitaki uangalie sana. Kuelukana kubera na bakaza babiri. Kuelukana kukua na wake wawili. Sicha kulistayo. Hiyo haiko ya Kristo hiyo. Of course Yesu kusualita naja. Na Yesu alikuwa na haya drud. Era katonda yali acha kiziganya ne kalicha yawe. Na Yesu alikuwa akiendelea na hiyo kiltiri yao. Baberanga na bakaza abawerako. Walikuwa na wake wengi. Katonda yagenda chibajja mumpola. Sasa Mungu alikuwa akienda akiwatoa polepole. Botuka munda gane mpya. Ukaenda kwa hiyo jipya. Tauli ayo bakazi babili. Hautasikiliza wake wawili. Na yene munda gane nkati. Lakini na hiyo ya zamani ya kale. Elia abali abeshwa. Kuna kwa watu ambao walikuwa na wake. Abatekelela dala mukama. Ambao walikuwa namuelewa Mungu. Ne babera na bakazo. Wakekuwa na mke mmoja tu. Ngani? Sawa nani? Isaac aina bameka. Kuna kwa Isaya alikuwa na wangapi? Ate alitata wa Isaka. Nani alikuwa baba wa Isaya? Ani ayizo tu yamani alitata wa Isaka. Nani alikuwa baba wa Isaka? Mumwera bidde. Ibrahimu ya ina babeka. Ibrahimu alikuwa na wake wangapi? Na ya ina omu. Alikuwa na mmoja. Afuno omula langu ulia mazikufa. Anapata mwingine na ula amekufa. Mm-mm. Wali wao ya wawamu. Apana, apana. Na ya mbae uliomu. Alakini umo katika Biblia. Yosaka tukende yo nyoru obote. Hebu tuende huko mbele. Abachara bano babili. Hawa wake wawili. Tebali na buja. Hawa kukua na ya mabaya. Na ye njangala tukende mkanisa. Alakini nataka tuende kanisani. Tubalabe nga abasinza. Tuwaone kama walioko kanisani. Kubanga bie bajie yobie tukendo kuiga. Kwa maana yote ambayo tutayasoma. Biali wonga bali silo. Walikuwa huko na iko silo. Silo ya yali weme yoku sinkanila. Silo likuwa fasi ambao walikuwa nakutanana. Ingatebali na zimba ye karu. Na hawa ya shenga kanisa. Echondoza mchijukila bulunji. Nani ya muyelewa mtu. Katibage ndanga musilo kumana. Sasa walikuwa naenda huko silo. No kusinza mukama. Kumuabudu Mungu na kumshukuru. Neba wayo ne sadaka. Na wakitoa na dhaibu. Katuwano wewe. Sasa hapo ujiangalie. Penina. Penina. Najo kusinza. Akekuja kumuabudu. Nebo ya jange silo. Alipokuwa na kuja silo. O kusinza. Kila siku kuabudu. Nganyiza ana. Na akikuwa akemuaibu. Eyo ye yaringe nkola ye. Iye ndio ilikuwa mtende yake. Echo chikutegeza. Ile inakuonesha. Neka penina tayaina mirembe. Hata penina huko nyumbani hakuwa na amani. Ya mumalaga ke mirembeka. Alikuwa na mmaliza amani nyumbani. Nebo bajanga watu kufuwamo kama. Hata kanisani. Penina mchifocho concentratinga kumukama. Penina ili yaombe Mungu. Ne sadaka. Na sadaka. Yeye abelanga mkunyizani. Yeye alikuwa akishirikisha nani? Mkunyizanga kana. Akishindikisha huyo Yohana. Biblia yegambi. Biblia inasema. Kwa kitabu cha Abelanga. Hivyo ndivyo ilikuwa. Kulimwaka. Kila mwaka kila mwaka. To the extent. Sasa mpaka. Kana na ulile naku. Hana akisikia vibaya. Na kaba. Akianza lia. Nokulia na ale mwana nokulia. Hata kukula kidogo. Mchimanyi kukanisa wanu. Je, mnajua hapa kanisani? Eliaba kulisa ya bajo kusinza. Kuna wakristo ambao wanakuja hapa kusali. Nene baka abira kukanisa. Lakini wanakuja lielea hapa kanisani. Olumu nebale mwana okulia. Sazimwa hawakula hata chakula. Silu habizibu vyabu. Haiko kwa hiyo matatizo ambao wanayo. Oluo kuba kwe. Lakini juu yako. Oluo kubanzi. Juu yangu mimi. Baja kukanisa. Wakikuja hapa kanisani. Newefula penina. Unajifanya kama penina. No taandiko musoja. Unaanza mshirikisha. No mumalake mirembe. Unamaliza amani. Na kaba masiga. Analia. Nare mwana okulia. Anakosa kukula. Kusabiti. Siku ya sabato. Kuchachi. Hapa kanisani. Muno mulimu bapenina. Je, kuna wapenina hapa? Mukanisa mubera mubapenina. Mukanisa kuna kuwa na wapenina. Omuwala naja. Kuna kuwa msichana ambaye anakuja. No msojo kufawali kugeti. Unamwanchia hapa kwenye geti. Ayamba demini. Amevala vibaya. Kale huyo mkristayo choyo. Sasa huyo ni mkristayo wa namna gani? No mera kumini yomuwala. Unakuwa kwa mavazi yake.
yake. Mu divine nobera kumini. Hata kanisani nakuwa kwa mavazi yake. Ku lunch time nobera kumini. Saa ya chakula nakuwa kwa mavazi yake. Kukacha ya kolwe kulo nobera kumini. Kila kitu anachofanya unaangalia ngoo yake. Nova unga tosinziza. Unatoka hapa kumwabudu Mungu. Mwalimu kuchojo ya yamba demini. Ukiangalia huyo tu anayevala mini. Omuntu naja kukanisa. Ula nakuja kanisani. Olaba gundi bwa unyo mwenge. Unaona kwa gisi ila nanuka pombe. Gundi anyo mwenge. Anakuja pombe huyo. Ngata ya batiziwa. Hata alibatiziwa huyo. Nse muunyizako. Mimi nimeona hiyo. Katinota ambuzoru gambo. Sasa unaacha tembeza fasi yote. E kanisa yona. Kila mtu anajua kanisani. Olo kuba muunyizako. Na kwamba huyo umemnusako pombe. Nga unyo mwenge. Ameonuka pombe. Nota andiko mchoja. Unaacha kumuongelea. Gundi mutamivu. Ula anakunya pombe. Gundi mutamivu. Ula anakunya pombe. Eriyo openi na mkanisa. Na kuna kuwa openi na kanisa. Aba manyabu likasele mizibu evi gude womu. Saa zote anajua tatizo ya kwe mwenzaki. Oyo mwalabu oyo. Ule mnamuona huyo. Bawe ya mkubie. Mumewe walimkimbiza. Oyo omukaso oyo bawe ya mkuba. Uye wanampiga kila siku mumewe. No chitambuza. Unatembeza fasi yote. Okuwa kusabath school. Kuanjia saa ya subuhi. Omwalabu atudawa asilisi. Unamuona hapo ananyamaza. Bawe ya mutu. Alakini mbali mpiga. Abasajani wabakuba. Wabwana o wanapiga. Bachi kubie. Mwali mpiga. Buliomu naja. Kila mtu anakuja. Wama bao ya kubie. Anasema jewa likupiga. Unde ngambie bao wakuba. Mame ni ambuli wakulikupiga. Omkaze mirembele jimbu wala mako. Wananja kuambia saa zote. Eya so kusinza. Yule mbali kuja abudu. Na vera mazika. Anakuwa pakilia. No kulia na alemuwa kulia. Hata hakule chakula. Abamu wapeni na abali wanu. Wapeni na wengine ambao wiko hapa. Bama nyo kuja. Wanakuja hivi. Amani gundi weya gala ne gundi. Unashua kwa gisi ula napenana na oyo nani. Oyo mvubu katatengana na gundi. Ule hatoki kwenye mtu fulani. Bagenda bona. Wanatembea wawili. Batambula bona. Wanatembea wawili fasikote. Katu ya gala atambule na awe. Sasa unataka tembea na wewe. Wegwa na wasangoli mfumbo. Je wewe umeshaolewa. Tukoye wapeni na mkanisa. Unakuwa na wapeni na hapa kanisani. Abu muna angeba bali abo nemele. Wanakuwa pale, wanakula pamoja. Wenga checha kulesi. Wewe ndiye likuleta kanisani. Era kuoba rambula. Na wanjo naona kila kitu. Ngabwe basize bonna. Kama kwa gisi walikuja pamoja. Ne batula bonna mu kanisa. Wanakala pamoja kanisani. Era bali de bonna. Na walikula pamoja. Era basize yo bonna. Na umerudi pamoja. Kati kuabudu concentrating akatondo obujao. Sasa wewe haumwabudu Mungu? Eri abantu abeta midwo kusinza. Kuna kwa watu ambao wamechoka kia kanisani. Ngateba koye katonda wao. Kama uchoke Mungu wao. Nega buli sabiti lwetuka. Lakini kila sabato inafyofika. Omutima negumu kuba. Roho yake inaanza kuwa na huzuni. Nenda kusinga na mkazi gundi. Anasema ndakutana na mke wangu. Nenda kusinga na msajja bwati. Ndakutana na mwanaume fulani. Tufiridwa abantu banje mu kanisa. Tumekufiwa watu wengi. Oruaba penina. Sio wa penina. Bobo uliwani. Kama uko hapa. Koina attitude ya penina. Na una tabia ya penina. Kuegaidi tejireke. Na kuomba tafadhali. Kwa buli sabiti buli sabiti. Kama wewe kila sabato kila sabato. Kwa laba no rubuto rwa wichi. Wewe ndio ulikuwa na uke na unaenda unaangalia. Usimani mwana wa gundi alirubuto. Kuna shaka kisi mtu fulani ana mimba. Nze narulabyo rwa nako bibi. Mimi nilimuona ni ya siku mbili. Yarufunye jonga ja kuchacha. Alipata jana akikuja hapa kanisani. Kati no muimba galo akagwamu wichi. Sasa namuimba fasi yote. Chovola babamu. Ndio maana wengine. Bwalaba lutandisa kutandika. Akishana kwa gisi. Okulabika. Inacho nekana. Elio kusinza na abivako. Anacha ya kuabudu. Na ako mawonga akana ya kaza na koda. Anarudia na asharudisha eza kwa hiyo mtoto. Mbega hili deba penina. Na wasi nyinyi wa penina. Boboli wanongo li penina. Kama uko hapa na uko penina. Omuzogu wa mubi. Iyo tabia ni mbaya. Omuzogu wa simurunji. Iyo tabia si nzuri. Elio neba eli. Iyo walua eli. Bali kudara liabu akabona. Wanakuwa na heshima zao kama wakuhani. Beba sumba. Wao ndio wachungaji. Abakate. Wazee wa kanisa. Abadinkoni. Na wadiakoni hata. Na bono wabasanga mulugambo. Unawakuta katika maneno. Mula bie eri. Mumemwona eli. Omkaza alinevi zibu bie. Anakuwa na matatizo yake hana. Bamu chocheka. Wanamtesa huko nyumbani. Bamu chojanemu kanisa. Hata na kanisani wanamtesa. Na asala waje masoga akabona. Anakuja mbele ya uyo ukuhani. Mumasoga akatonda uyo. Mbele za Mungu wake. Kuba mwaka fana nyaja na asembele anga kuchetuti wani. Inangalia likuwa kirudia hapa kani. Na hata andiko kufukumuke bigamu. Anaanja ongea maneno yake. Enaku ya rumo mkazori. Alikuwa na huzuni yake. Naja masoga akatonda. Anakuja mbele za Bwana. Ngata sobla na kuongea na naku. Hawezi hata kuongea kitu kimoja. Nga hajogele na mutima. Anaongelea rohani mwake. Mkazori ya liwa mizi. Na uyo mwanamke alikuwa. Teyabuli na kumudinkoni. Ya kukua mdiakoni. Teyagenda wa eli omusumba kabona. Hakukua wa eli. Yategeza muka makatonda. Aliambia Mungu wake. Echo mchitegede. Hiyo mmeelewa. Boba na chizibu cho. Kama unakuwa na chitegeze katonda huu. Ambia Mungu wako. Bapeni na tebaja kuya. Bapeni na hawata kusaidia.
kukusaidia. Baeli tebajja kuya. Baeli hawatakusaidia. Tegeza Katonda. Ambia Mungu wako. Mwabaka ingira mu kanisa. Ninyi ambao mmeingia kanisani. Mujya sanga mwebizibu. Mtakutana na matatizo mengi. Bagambe na bono. Wamesema huyu na huyu. Ayambara mini. Anafala vibaya. Ona anyo mwenge. Huyu anakunya pombe. Ono mulabe. Huyu mumuone. Ebyo byo nabwo biwuliranga. Iyo yatu takapoisikia. Beranga kana. Hana. Gena muyeka. Enda kwenye hekalu. Kuma vivigo. Enda kwa mavivi yako. Bitegeze Katonda. Uambie Mungu. Bitegeze Katonda. Uambie Mungu. Kanze kuba Eli. Hebu nirudie kwa Waeli. Baeli. Waeli. Bakabona. Wakuhani. Abakuru nyomo kanisa. Wakuu hapa kanisani. Baina nebifo byanja uru. Wanakuwa na manafasi hizo. No kulia balileri munja uru. Hata kula wanakula huko. Ntobala baba ebifo byanja uru. Unawaona katika makiti zao. Na yaba mukuba Eli. Lakini hawa Eli wa moyo mmoja. Bagino rugambo kuba kuri stage. Wanakuwa na maneno kwa Wakristo. Omkeso ndaita nywanga kumwenge. Ule anakuja pombe saa zote. Ayongera na Katonda we. Anaongea na Mungu wake. Kabono omulamba. Uyo mshemashi mkuu. Na malaka suma tukebigambo. Anaongea maneno ambayo hajui. Tukoje tamiro lyo. Ee ana unaniwa kwa nini? Vaku mwenge. Acha pombe. Omkazi na amodamu. Anamwambia. Nze ndi mkazi wa moyo. Mimi niko mwanamke wa roho. Nakuyendesa wani. Huzuni ndio imenileta hapa. Siwanga kumwenge. Mimi sijakunya pombe. Baeli. Wa Eli. Tugobya abantu mu kanisa. Tumewafukuza watu wengi kanisani. Ne tutula ku ntebe. Tunaikala hapo kitini kwetu. Ngazeto uludwa baeli buka. Na imekaliwa na waeli wepe. Nenga tuli ku lugambo. Lakini tunakuwa na maneno mengi. Owayirizo muntu. Unadanganya wengine. Oya makage. Unaona huyo? Omusaje yafuna yo musakazi omulala. Unamuona huyo? Lwakuwa mkazi tanabi tugamba. Kwani hajatuambia? Omuza wabije omukazi ye yagambye. Ukemwambia je walikwambia. Omukazi tasobola kubyogera. Kuna kwetu ambaye hawezi kuongea. Amusajja mukambwe. Huyo anamtesa. Wanabiogera jamugoba. Atakapomuongea atamtesa. Katiko wabijewa. Sasa wali atosha wapi? Baeli hapo. Waeli hawa. Asobola kula bawani. Anaweza kukuona hapa. Na kuteka kechigamba. Anakutia kwa maneno wewe. Ngoyimiride no muntu. Okay, kala na mtu mwingine. Omubuza akakubulira ebizibu bye. Unamuuliza matabitizo yake. Barabanga aruddeo. Akiona kama amefaa mbamu. Baeli ngabatu. Waeli wanarudia. Wamulabye. Ulimuona bulijjo tubagamba kila siku tunawaambia nataka namba bulile tuntu ene yale hebu niwaambie siku ya leo mumanyi omuntu byayitamu okuveko kutuka ku kanisa je mnajua kitu ambaye anapitia kwa njia huko paka hapa kanisa omwalo yoneka miniskati omanyi byayitamu ule ambaye anavala nguo fupi je unajua fasi ambapo anaipita aje ku kanisa wano anakuja hapa kanisani omanyo omuntu byayitamu okuvewe je unajua yaliye mpitia omanyi ngegereza sitani za kutula je unajua nyeyoro gani ya mumanyo tumatuoma kusabiti nge Jamna shwa kama kila siku ya sabato anakuwa amepitia mtu. Oli nielekezo tulotwe. Hata utesi mwana analala saa zote. Oli bagenda mugo bakumulimu. Ule watenda mfukuza kanisa kwa kazi. Abadazu kusenga agenda na kumulimu. Alikuwa amelamuka aende kukazini. Nebo atuse mkubao. Alikini alipofika hapo njiani. Moyo nayo gera naye. Roho akamwongelesha. Na jasinze. Akikuja hapa kanisani. Na jo kusinza. Anakuja hapa kanisani. Na sanga bizivu. Anakuta matatizo. Na kasinga negende de kumulimu. Anajiuliza kana kwa nini sikuenda kazini. Kambabuli mweba pepa penina hebu niwaambie nyi wa penina neba nafeba eli na sisi wa eli nafeba penina na sisi wa penina kamba bulile hebu niwaambie a church is a collection of sinners hapo ni fasi ambao watu watenda dhambi kanisa chidukiro chabono nyi kanisa ni fasi kwa kimbilio ya watenda dhambi osanga mwa baroko unakutana na wachawi osanga mwa gapi unakutana na wizi osanga mwa gatemu unakutana na wanaouwa aba malaya hao wote wa malaya aba tamivu na wote waliolewa na jafu nechi selimu kama anakuja hapa kwa huruma ya Bwana amusasire amuone huruma tamsomanga kocha awandiki hamujaenda kwenye mafundiko Yesu Kristo tayajira omulwadde si agenda omulamu tagenda wa musawo ule aliye hai haende kwa daktari omulwadde yagende wa musawo ule aliye gonja ndiye anaenda kwa daktari omwe yayambala mini ule ambaye anakuwa mbaya omukazo yayambala mini ule ambaye anafala vibaya omusajjo oyo mutamivu ule ambaye analewa omukazo oyo goita malaya ule ambaye unaita malaya omusajjo oyo mupi ule ambaye unamuita mwizi abaze wa musawo anakuja kwa musawo Yesu huyo msawo ndiye Yesu amujanyabe ndiye anataka akue naye kasikati kawamvu we ile skati kwa ya mrefu amujanyabe amtende amuonye obwensi amukuima amujanyabe amsaidie amuonye obutemu amponeshe kuuana amujanyabe amsaidie amuonye tamiro amusaidie kuyo kupulewa kwa sababu mugobereri sasa wake mfukuza huko genda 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 enda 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 kwenda oba wera bite
Umekuwa umesahau. Ntidawe. Na wewe. Once you were a drunken man. Siku moja ulikuwa kilewa. Walimutamivu nyo. Ulikuwa kilewa sana. Na hilo ukuwa kati ulimukade mkulu. Alakini kwa sababu simasiku na ishuma mingi kanisani. Mtochanywa mwenge. Hawezi kunyantena pombe. Kati wenye nyalabata mivu. Sasa unangalia watu wengine vibaya. Gwali wano. Wa ambayo uko hapa. Nyizo kubuza. Ndaza kukuliza. Wafumbiru wali virgin. Ulienda ukiolewa nukio. Wawasoli virgin. Je ulienda nukio hai. Na katonda mwe ya kusasira. Na Mungu alikusaidia tu. Notelera uotelede. Unakuwa hapo vizuri ambapo. Notegera mazima. Unasikia hiyo kweli. Bili no bifamu. Bili vyengeno na yaacha. Akana kueleza bu message. Sasa walikuwa nakutelea mamesaji. Ogamba no nategera Yesu. Unasema apana nisha mjua Yesu. Echo mchitegete. Pia melewa. Eria waliba samira. Kulikuwa watu ambao ni wachawi. Na mwari musesa ne mubioto. Walikuwa wakienda uko kwa wachawi. Obe wa mweje wakulira. Hata uko kwenye ulikomalia. Nga wali ya sabo. Na kuna kuwa fasi kwa wachawi. Na yu wategera Yesu. Alakini ulipomjua Yesu. Bili no bileka. Hile yoto keyaacha. Katinze mwengendo chareka. Sasa ni ukerudia kuko. Togamba ngeze kusamira. Hautasema nimeenda kwa wachawi. Nse nakiriza Yesu. Mimi nilimuamini Yesu. Na fwe mtu wabira wanutubu ulira. Na sisi ambao mnatuona hapa tukiubiri. Ono ya manye chalo che wafe. Ule ye anajua kwa fasi kwa togena yono obusa. Usienda uko uli. Nyizo kuba sobra na kuyimilia mchalo. Na waza na siyesi weza atakushimila. Kwa ni naongea mingi kama mnanyi mnafifanya. Ngaba yinzo kukuba mayinja. Na wanaza hata kunipiga. Ngaba jukirebie mabiga. Wanakumbuka ya zamani. Nekatisebo ninyo kuchitu utichaba tukufu. Alakini nashimama hapo kwa abantubo na neba ampuliriza. Watu wote wakimsikiliza. Echo sisi kuru. Iyo haiko ya muhimu sana. Let me tell you this. Hebu niwaambie hivi. Christianity. Hapa ku Kristayo is a gradual process. Iko kitu inaenda hatua kwa hatua. Omuntu boyewa yeri katonda. Mtu anapojitoa kwa Mungu. Amuchusa mpola mpola. Anambadilisha pole pole. Eyali anyo mwenge chupe 10. Alipo alikuwa anakunya chupa pombe 10. Bwabatizwa. Akibatizwa. Na tatiko kusenda kusabiti. Anaanza kwenda kwenye sabato. Na azisala. Anaanza punguza. Na anywa 5. Anakunya 5 kwanza. Eyeba progress. Ile inakuwa hatua moja. Bwayongera kusaba. Akiendelea kuomba. Na anywa enga yosatu. Anakunya 3 sasa. Eyeba progress. Inakuwa hatua ingine. Bwasigalanga achasaba. Akiendelea kiomba. Na anywa enga yokamuka. Anaenda kwa ukamoja sasa. Oluolumu. Sazi mwasimoya. Katibu wa musanga kwenga anywa kamu. Sasa uke mkuta kikunya iyo moja. Oba tomanyija afude. Kama haujui kama walipo toka. Afude kuchupe 12. Ametoka kuchupe iyo 12. Kati anywa ayo kamu kamu. Sasa nakunya kamoja kamoja. Echivamu. Inapotokea hapo. Nga hakufira kodana. Ana yatokea yote. Eyo yekona ya Yesu. Iyo ndio iyo ya Mungu. Mubantu wabaja mkanisa. Muwate ambao wanakuja kanisani. Mulimu wabaja mwemilimu jabwe pa malaya. Kuna kuwa ambao wanakuja na ni wa malaya. Nga atunda mulimu kwene yei, mubili kwene yei mirizao. Anaenda pole, anafaa yake, anatoka. Kwa sasule nyumba. Anapata ya nyumba. Kwa welera abana. Anatola watoto kwenye shule. Nengo yeza jidemu mkanisa ya zijona. Nakuwa ambazo amezivala na sitosha kwenye umalaya. Kakati kuwa mugamba. Sasa wana muambia. Olokuwa wabatizidua. Kwani umebatizwa? Encha togenda kukola kwa malaya. Siku ya kesho utafanya malaya. Tomu wade wakusula. Haumwapatia fasi atakapo lala. Tomu wade chakulia. Haumwapatia fasi ambayo atakula. Chavabi tegera. Sasa napoelewa hiyo. Mtubu ya malaya mubi. Kwani ya malaya ni ambayo. Nyolo kubala andiro diabani. Alakini kwa gisi huyo anamuomba pesa. Na agena neyetu ndayo kolumu. Anaenda huko siku moja tu. Naga mkama lero lwe rusembe uka stafu na rent. Anasema Mungu anaendelea kunisaidia nipate pesa. Kastafu na rent lwe rusembe. Nikipata tia nyumba. Sitarudi tena. Katibu amalo jisa sura. Sasa kimalisa kuyalipa. Aba aliawa bane babagoba fees. Watoto nao wanawafukuza shule. Naja muyekalo. Anaenda hapo kanisani. Wewe mlaba angaze muyekalo. Sasa kama unamwona hapo kile ile. Ako kamara ya kama ni malaya mnapomuona huyo huyo. Kumbe alimkunonya fees. Yuko natafuta. Na yenga yakiriza Yesu. Lakini ameshamwamini Yesu. Katoro kubwa yabatizwa. Sasa kwani alibatizwa? Na kusabiti ajabu muyekalo. Siku ya sabato anakuja. Yesu atandi somukolamu. Yesu ameanza mtumika ndani yake. Wamfunira no mulimu omulala. Na kazi nyingine. Ababa deba penina. Wote ambao walikuwa penina. Nebafuka mikwano je. Wote wananja kuwa rafiki zake. Nebamulage byokole bila. Wanacha muonesha kazi nyingine akufanya. Mchifacho kumsindika. Usadia kumfukuza kuko pembeni. Oyo malaya no musembeza. Huyo malaya unamrudisha karibu. Omutamivu no musembeza. Huyo mlewaji unamrudisha karibu. Oyo ayambara mini. Ule ambaye anavala vibaya. Leka kukola ruchiko. Acha kufanya hizo
maneno zako. Nemwero ndamu. Munaanza ziongelee huko. Gwe mkulembezo wa bachala ani wano. Wewe ndio mkubwa wa wanawake hapa. Jitaba wala mkaga abambala mmini. Ita wanawake wote ambao wanavala vibaya. Oyongere nabo. Uanze kuongelesha. Nawe na utura wali mtendi. Naone kala hapo kwenye tendi? Oina listio. Unakuwa na orodha yao. Esteem. Esteem. Yambo kawali mtendi. Pandia hapo. Abamba jana wano mkanisa mbilango. Wengine wanakuja hata mbele. Esteem negundi negundi. Esteem na mtu fulani na mtu fulani. Omkulembezo wa bachala abita agamutete. Huyo mwenyezi wakuu wa bachala anawaita. Omutima nikutandiko kukuba. Unaanza kupigiwa na roho. Kati ya ngamba choza. Sasa nataka niambia nini? Botu kayo. Unapofika huko. Oyambala bubi. Unavala vibaya. Oyambala bubi. Unavala vibaya. Oyambala bubi. Unavala vibaya sana. Wewe mtu mbaya. Wewe kwa mtu mbaya wewe. Uli malaya. Uko malaya wewe. Waneno kanisa. Unakuja hapa kanisani. Omanyesha chitegeza. Unashoka mimi namaanisha nini? Omkwenzo wabachala atudewa. Uyo mkuu wa wasichana hapa. Omukaso omwale ono bwamuyita. Uyo ukemuita uyo msichana. Chitegeza mwatu daba chala mwena. Usimuita kwenye waki wasichana. Nemulonda mu wembavu. Inaomba mnatafuta uyambana. Ayogere nabo. Aongee nao. Nechi no chechisingo bulungi. Lakini njoo hiyo mzuri. Bwamulaba. Ukimuona. Befriend her. Umfanye rafiki. Afuke mkwano kwa. Akuwe rafiki wako. Oinza no mugamba. Unawezi mwambia hata. Njagalo nchalitekewa. Nataka ukuja siku moja kwangu. Ruacha defumbe chijulo. Siku moja ukie kwangu tu. Singa mubuzo singa kuomeruachi. Unamwambia unafanya nini? Ruacha demunyumie. Anapofika muongee. Omanyeja abera. Ujue fasi ambapo anajua anakaa. Aizo kubo mwalo. Anaweza kuwa na msichana. Yenga alaba ayamba debi wafu. Ya naona kama navala vizuri. Atenga gulaba ayamba debi. Wanaona navala vibaya. Kakati botandi ka omu kwa nampola mpola. Sisa ukemfanya rafiki pole pole. Nafuka mkwano ku. Anakuwa rafiki yako. Eyo mumase. Huko mbele. No mugamba. Unamuambia. Tola bagwebo utula. Ona kwa gisi unapoikala. Akagoye kadeno waguru. Hiyo ingoi inapanda juu. Kakati omusumba bwaba agulira na akulaba bwati. Sasa mchungaji atakapo ufundisha na kuona hivi. Ayo yezo muletera obuzibu. Unaweza mletea matatizo. Abasajja obuzibu nze mbategera. Hawa wanaume ni wa mbaya. Nemwe musumba ngali kuchituti. Hata anakuwa hapo hapo. Osanganga hata ali kuchituti. Anamkuta niko hapa. No lwa chituva tutula bulunji. Hata anaonekana vizuri. Netuambale biwavu. Wanaivala ya mrefu. Awonuleta nebya wandiki webidala. Ndipo utaleta maandiko yengine. Umubili kwa yekalu ya mkama. Mwili yako ni yekalu ya Bwana. Oino kusa vikoburu nchi. Inambo na yafunika vizuri. Nga muogera nga mkwano guo. Munaongea kama marafiki. Tukoye ba polisi mubyo muoyo. Tumechoka wa polisi katika roho. Nga baba kera mkeza ukusabi. Wawa na muka subi tusika sabato. Ba polisi mubyo muoyo. Wanakuja tuku ya moyo hiyo. Oyo oyo simu tuki rifoyo. Uyo uyo simu takatifu uyo. Oyo oyo yave mkwayo. Uyo uyo atoke katika hiyo kwaya. Mtoli mpolisi wabya muoyo. Huko polisi wa roho. Nena we chukila je wavaa. Kumbuka na wewe ulipotoka. Mkama ya sasi na musasi. Mungu ndiye alikupatia huruma yako. Aleluya. Aleluya. Kakati watu nabera maso ga Yesu. Sasa utakapo kuwa mbele ya Yesu. Fena jatulongosa. Sisi sote atatufanya safi. Atutuse kuchigere chitufu. Atufikishe huko mbinguni. Atuingize mwaka baka bo bugendo. Atufikishe katika huko mbinguni. Chino mchulize. Hiyo isikie. Batuja ku kanisa. Usitoshe kanisani. Tuba tuzize kuleta manamu kama wafe. Tunakuja tukimwona Yesu wewe. Tuba tuagala sanyu. Tunataka furaha. Tuba tukoyo lwekano lwebyobufuzi. Tumetoka tumechoka yote ya kule nyumbani. Tukoye kuchare yo tubera ku mizigo omukazi nakuvumira omuzigo. Tumechoka watu ambao wanatusumbua huko. Nakuwairiza nti omwana wo yapamie wu. Anakudanganyia kwa gisi mtoto wake alitia hapa uchafu. Nenga wetegereza pinga muwa mwana wu. Lakini ukiangalia huyo uchafu si ya mtoto wako. Namkuyoza. Sasa anakuambia uyatosha. Nakutola nekwerosi. Anakuambia anakutola kwa mkuu wa kijiji. Echo boshimala. Hiyo kisha uiona. Nakugamba kwa salidao mtogwe ngoko. Anakuambia wenjo yakatia hiyo uchafu hapo. Nipo mazoe miezi mkaga bao utakula kunkoko. Lakini hizo siku zote umemaliza na mmeo hajauza hiyo kuku. Sabiti wetu. Sasa sabato inapofika, no ingira mirembe ya sabato. Unakuja katika amani ya sabato. Kati no sanga ba Eli kukanisa. Sasa unakuta wa Eli kanisani. No sanga ne ba Penina. Unakuta na Penina. Mirembe ne chigugu hapo. Amani inaisha. Nze nawe. Mimi na wewe. Tuvunanyizwa. Inaomba tunakuwa na usika. Kanisa eno. Kanisa hii. Okubere sanyulia buli muntu. Kwa kila mtu. O mtu asemu chiumulo. Mtu akikuja hapa kwa raha ya Yesu. Chovola basabi tutekwa kulia bulungi. Sabato naomba tunakula vizuri. Neba za basamwili bafumba na nyama. Nafurahia wa
wawili wanapiga kanyama. Tuwapigie mikono. Olwekulo ne tunyone kachai. Wengine usiku tunakula hapo chai. Netumela mirembe cha Yesu. Kwa amani ya Yesu. Aho we sabiti we gwako. Hapo sabato ikishaisha. Netudayo munaku. Tunarudia huko katika mateso. Stress ze milimu. Kuna kwa mawazo ya kazi. Na makaga mugali mu stress. Hata unyumba ingine na kwa na mawazo mengi. Kuchareliyo stress. Huko kijijini kuna kwa na mateso ingine. Katito stress ikakukanisa. Sasa unakuta na ingine hapa kanisani. Njagala mirembe. Nataka amani. Njagala mislembe. Nataka amani. Tuta kushoshola izinga. Tutatosha yeyote. Bwembera kone mchalao. Ukakuja hapa na mkeo. Nga tuliku kanisa tunyumiamu. Ukiwa hapa kanisani mkiongea. Leka kumpa ajiriza. Acha kumdanganyia. Leka kubera eli. Acha kukua kama eli. Ntimuagala. Kwani mimi nampenda. Kubanga kukanisa. Kwani hapa kanisani. Tufuna free counseling. Tunakuwa na ya kusaidia. Tufuna mwaka dao nga tumazo kulie cheme sana. Tunapata mda hao uka umitioni. Netunyumiamu. Tunaongea. Owa yeubi genda bitia. Iyako inaenda vizije huko. Kakati onataandiko kumbulira. Sasa nataka naniambia. Kati ochimanyo olumubo mjukiza. Bwajukirebie katu imiritenga kukompaundi. Sasa sazimua nakumbuka ya kunyumba tukishimama hapo kwenye kati uwa. Kati amazigo olumu gacha. Sasa ananjalia. Ochimanyo mtu amaziga gacha guamu amanyi. Je unajua kwa gisi mtu akilia na kuwa vibaya. Kati ngo mtu ufunanyi suwa. Sasa kama mtu mzuri. No mugamba sole bani. Unamwambia pole. Kati kwebu onsanga. Sasa ukinikota mimi. Musumba wamulavye. Ulimona wa mchugaji. Omukade wamulavye. Ulimona. Ngatono muza mumbera. Ukimusaidia. Gweto uli aburunji ngoka. Sama haone vizuri kama namusaidia. Ne wabawa kamfatinga ko. Kuna kuwa mtu anaye kufariji. Kukanisa wanu. Hapo kanisani. Kumange kanisa ya mirembe. Kwani kanisa ni ya amani. Echo nchiba sababu sabi. Iyo na ya waomba. Wama abantu bafabaze. Watu wetu ambao wamekuja. Abageni bafe. Wageni wetu. Gwecho inokola. We kitu ambao nafanya. Kuwabula mubo Yesu Kristo. We kuyaonesha Yesu wetu. Oyizo kuwa badonyo mwenge. Unaweza kuwa ukikunya pombe. Nga mwenye na zoro takuwe gana angako. Kama huyu hayaweza kuyakataa. Leo kufuru ya tandiko kukunya mukanisa. Alakini ukekuja hapa kanisani. Yangambi ya kendeza. Alisama alipunguza. Ata yangambi ya na kuyigiriza kekulu. Na nilimufundisha jana. Nanga mkama katona nyambangu feko. Nakasama mungu alisaidia ni yatoke. Mukama agenda kukujako. Mungu atakusaidia utayatoka yopombe. Oyizo kubo badotu unda na bala. Unawezo ulikuwa kitumika kwenye bara. Gwetofayo. Usifadhaike. Batiziwa leo. Batiziwa leo. Ebisika dobi lekele Yesu. Yatu yache bwana. Ya agendo biko lako. Ni ndio atatumika. Nemuno mwalimu abaina mabara manene. Na hapa kulikuwa watu ambao walikuwa na mabara kabani. Nenga mukama yawafunile mirimu emirala. Lakini Mungu aliwasaidia akapata kazi nyingi. Engabafuna nyo na okusinga bwebali bafuna. Nakapata mingi kuliko walikuwa napata. Yoyo Yesu kwemba demba bulira. Na ile ndio nilikwambia. Tofayo wadoba demaraya. Usitafaize kama ulikuwa malaya. Mbatiziweze yongu nzikulewe duka. Unasema mimi nibatizwe nianje duka. Mbatiziwe ate nzikulewo ebala. Nibatizwe je nianje tena hiyo. Wejangu batiziwe. Kujo batiziwe. Yesu agenda chikolako. Yesu ndiye atayetumika yeyote. Kasitomu kiliza bwoti. Na ukimwamini hivi tu. Ebisigadde ya manya. Yote ndiye atajua. Kubanga ye yakulese wano. Kwani ye ndiye alikuleta hapa. Oyizo kubo bade mulogo. Unaweza kuwa alikuwa mchawi. Waza wesibye ne kayirizi wano. Ulikuja ukijifunga haipa kitu. Ebiralo bileseka. Yengine ameacha nyumbani. Ebyo tebikuganda kubatizibwa. Ile haitakataza ubatizwe. Kubanga Yesu yasobola bichao. Kwani Yesu ndiye atayatosha yote. Gwechobo kola kuwayo bulamu bweli Yesu Kristo. Mbaki tafanya leta maisha wako kwa Yesu. Edia ya kalo kuwayo ula mweli Yesu Kristo. Chakuna mtu ambaye anataka tole maisha kwa Yesu. Afewa nonga mubatiza. Anataka abatizwe sika leo. Ndabe kumukono guo. Nione mikono wako. Luachi to yimirira. Kwa nini ushimame? Yimirira weyo ula mweli Yesu. Shimame ya tole maisha wako kwa Yesu. Ebyo mwengo buwa malaya ya jopi kujamu. Ile ya malaya ukunya pombe yote atayatosha. Omurwande yeyeta gomu sawu. Uyo anaye gonja di analeta kwa daktari. Omurwande yeyeta gomu sawu. Nashipeleka kwa daktari. Tomara kuona nogenda wa msao. Usi hauanza kugonja kisha. Mje wanaomba sabiro msogwe njao. Sasa karibu upate mbaraka. Nenda kuita naba kadde bani. Ndaita nawa hawa wachungaji hapa. Kusabire. Wakuombei wote. Omwana yakubula. Kama mtoto amekosekana. Omwana yakubula. Kuna kwa mtoto amekosekana. Ndio kiriza Yesu Kristo. Kwa muamini Yesu Kristo. Aja kuwa omwana. Atakusaidia utapata mtoto. Omwenge gwaku wasawa sadda. Kama huyo pombe imekuoa samani. Wewe wabula mwele Kristo. Unakuchukua kwa Kristo. Katola bono chali wange. Sasa unaona huyo rafiki wangu huyu. Abada kwa tande. Alikuwa akikunya pombe. Kati huna kutepa ibuli. Sasa amekamata Biblia.
Mukama kuwo mukisa. Kubariki kaka. Mukama akole ebikulu. Mungu anafaa makuru yake. Singamba deno budenze nemba bulira. Sasa ningelikuwa na muda ningelewaambia. Bya nalikola. Fasi ambayo nilikuwa tumikia mimi. Mwandi kaka sijanti Yesu akole ebikulu. Ungelijua kwa gisi Yesu anafaa makuru. Katito siba jangu. Sasa usibakie huku zogea. Ebyo Yesu byakola. Kila yote ambayo Yesu anafanya. Elia abatia. Kuna kwamba wanaogopa. Mbwelie wafe mudini jemba densi. Aseme huko ambayo nilikuwa naabudu. Nze muwanika. Mimi ndiye ninachunga hazina. Nze mkulembeze wa abachala. Mimi ndiye mkuu wa wanawake. Nze mkulembeze wa abami. Mimi ndiye mkuu wa wanaume. Bananda babatia. Wataniona namna gani? Oyagala kutia bali. Unataka kuogopa wale? Okusinga okutia Katonda. Kuliko kuogopa Mungu. Tia Katonda. Muogope Mungu. Okusinga okutia abantu. Kuliko kuogopa watu. Kati jangu batiziwe. Sasa nataka ukuje ubatizwe. Kubaga Katonda chaagamba. Njoo ubatizwe ndio Mungu anasema. Aje kukola mu omulimu. Atafanya kazi yake. Kamba bulile chino. Hebu niwaambie hivi. Mulabye kana. Munaona Yohana. Bwagenda maso ga mukama. Anapoenda mbele ya Mungu. Ya musabe cha magero. Alimuomba muujiza. Echa magero cha kumua mwana. Na muujiza wa kumpa mtoto. Kati oyinzo kama musumba takoze kubya magero. Sasa unasema sikuambia kuhusu muujiza. Kane cha musabye cha magero. Hana ilipomwombesha hiyo muujiza. Kulabo bakatonda achali na yeye. Kuona kama Mungu akingaliki naye. Chokola babu amuo mwana. Ndio maana alipompatia mtoto. Nagamba eh ochali na ange. Anasema yeye ukingaliki nami. Omwana huyo mmukudiza. Mtoto nimekupatia. Echo muchitegete. Nimeelewa. Norwecho. Ndio maana. Jangu maso. Njoo kwa Yesu. Baizo kuwa bakuandikideyo. Wanaweza kuwa walikuandikia huko. Jangu wano Yesu akulabe. Sokea hapa Yesu akuone. Kana boya yine bizimu. Hana alipokuwa na matatizo. Yaja maso ga Katonda. Alikuja mbele za Yesu. Nawe jangu maso ga Katonda. Nawe sokea karibu mbele na Yesu. Nawe jangu maso ga Katonda. Sokea mbele za Yesu. Mukama ja kukolera ebikulu. Mungu atakufanyia makuu. Ebizimu byonna byolina. Matatizo yote ambayo unayo. Ja wabilete wano. Walete yote hapa. Mubakubire ngalo bana. Tuwapigie makofi wote. Mukama wafe yebaswe. Mungu wetu abarikiwe. Kana bwe yalinda munaku. Hana alipofika kwa hiyo siku. Nyagalo kuba singa yalimbisera bino. Kama ilikuwa kwa hizo masiku. Ngaba mumenye tenjuye. Wanamtosha fasi alipokuwa naishi. Enkuba gwasura bwe tonya amaziga yingira. Fasi ambapo analala mvua kinyesha mai inaingia. Taina bya kulia taina bya kunywa. Hana yakula hana yakunywa. Naja maso ga mukama. Anakuja mbele za Bwana. Bwe yaja maso ga mukama. Bwana na saba anaomba Katonda namuo Mungu alimwambia hata yasokela kuwabulezi Mungu alimjibu Biblia yegamba Mungu anasema bwamaro muwayo alipompatia namuongera na abalala alimuongeza na wengine abo bwala na abo bulezi wasichana na wakiume wote katikwa bwawayo bulamu bweli Yesu soke pana maisha yako kwa Yesu akolela nebyo tamusabiye anakufanyizia na mengi ambayo kumuomba katoba koche wela likirira sikwe na kitu ambayo naogopa echali omulala je kuna kwa mtu mwingine ambaye atakuja bulijo watu wairiza mwingine ambaye atakuja mwa 7 sidebaf ambao wanasema wa vendisa wana maskini mwa 7 sideba ino bukanisa butono wa vendisa wana ukanisa kidogo olaba waliye motoke manga cha unaona hapa magari hizo olaba ne waliye manga cha unaona na hapo olaba kanisa bwenyirira unaona kwa gisi kanisa nangaa aba 7 sideba ina seti wa vendisa wana pesa katonda wabu akola Mungu wao anatumika bwo mukiriza ukimwamini na waja kugagawaza naye atakufanya kuwa mali kati jangu muganda wae mwanyina sasa sogea ndugu jangu ngenda kubatiza sasa utabatizwa mtuva wano kubatiza tunapotoka hapa ubatizo kubatiza kwa bwere ubatizo ni kwa bure mukama akuo mukisa Mungu akubariki kaka nyagara nkuburi nataka nikwambie biezi jezigiriza yote ambayo imepitikana huko Yesu yeka Yesu ye mwenyewe yajawe bishimu ndiye anatosha hiyo yote mulabye kana mumeona hana yava ku bantu basaba nabo alitoka kwa watu ambao anaomba nao na itakuba eli bakabona akipita kwa hawa eli wote na bana be na watoto wake na jamaa soga katoni akikuja mbele za Bwana totunulira bakuli nani usiangalie wale ambao wiko pembeni nao totunulira bapenina usiangalie wapenina vakuba eli toka kwa hawa eli jangu masoga mkama sokea mbele za Bwana bobocha aliyo jangu kama kingaliku huko zogea oyo mkubile ngalo mkama akuokisa tupige makofi Munange vayo. Sokea. Jangu. Sokea njoo. Wayo bulamu bwe Yesu Kristo. Yatolee maisha yako kwa Yesu. Moyo to ulilanga yogera nawe. Njoo one kama moyo anaongea na wewe. Ngenda kusaba.
Nataomba. Ngenda kusaba. Nataomba. Mukama abawe omukisa. Mungu abariki. Abali eyo nga mwabatizibwa nga musigadde mutudde nga muli bekibuye mumpanikire ku mikono. Kama mukubatizwa munioneshe mikono. Aha, babo bakubira amina. Mukama waffe yebazibwe. Mungu wetu abarikiwe. Mukama abawe omukisa. Mungu abariki. Tugenda babatiza leero. Tunaenda babatiza siku ya leo. Kubatiza kwa bwere. Kubatiza ni kwa bure. O Yesu Kristo agenda kukolera ebikulu. Yesu Kristo ndiye atafaa maujiza maisha yako. Obadde oyina ebikutambula tambula. Kama ulikuwa na kitu ambayo inakusumbua maisha. Na bakubatiza maji amanji. Na alikubatiza katika maji mengi. Nengo bado tosinza ku Saturday. Lakini ulikuwa ubude siku ya Sabato. Obadde olia empunu. Ulikuwa ukikula hiyo yote ambayo tuliyasoma. Olie mbizi. Unakula nguruwe. Unakula ngurube. Unakula nguruwe. Unakula unanywa mwenge. Unakunywa pombe. Unakula nsonzi. Unakunywa panya. Unakula male na mamba. Unakula hiyo yote kibonde na nyingine. Jagote mwe batizibwe. Sogea tena ubatizwe. Ufunue kubatizwa kutufu. Ili upate ubatizo wa kweli. Ufunue kubatizwa kutufu. Upate ubatizo wa kweli. Ujizibwe moyo mtukufu. Ubatizwe katika Roho Mtakatifu. Akulungamie kubyokulia. Akusaidia kwa yote ya kula. Kubyokunywa. Ya kunywa. Neneisa. Kwa kisi tashitela. Kama uko sogea. Nawe jango mkisa weguli. Nawe sogea. Jango neme kugalira weli. Sogea usibaki uko. Mkaba kubatiza bidie inga ebie bitategele keka. Kama walikubatiza hiyo yote ambayo yeleweki. Eriyo mwaba babidi. Kuna mmoja ama wawili. Obude buwedeyo. Muda umekwisha. Tewebu za kumuntu. Usishuleze kwa mutu. Mkama haba umkisa. Mungu wabariki. Jori oja. Che uko. Bubo ja jango. Sogea. Nienda kusaba. Sogea tunaomba. Nienda kusaba. Sogea tunaomba. Nesani sokuleba Christine. Tumefurahi kukuona Christine. Christine yimili nako. Christine shimama. Yimili yako wakumira amina. Christine shimama wakuone. Oyabatiziwa sabiti yewede. Ule alibatiziwa sabiti. Na ye liye manga abadakolo budinkoni. Alakini huku alikuwa nafanya kama mdiakoni. Mkumira kukubugalo. Hebo tumpigia makofi Christine. Mchala wa amanyo. Huyo ni mwanamke wa nguvu sana. Ya kugaba nobo na. Ndiyo anawachunga wa wote hapa. Ntimuje muulire njiri. Ibi mkuya musikilize njiri. Mukama katonda akobukisa. Mungu akubariki. Waliwo mkazi na omusajja nga bao uliwano na awe nga mkazi uo uliwano. Je, kuna mtu ambaye iko hapa na mume amepotea? Ngoze bao ni mkazuo. Na umekuja kama mume na mke. Eh? Omwami na omuchala nga muli wano babili. Mume na mke kama mko hapa wawili. Tebaliwo. Hakuna hata mmoja. Oh, nga musubidwe chirabo. Mbona mmekosa zawadi? Siye kwe nalongo. Haiko wewe ndio nalo. Kujango nkwate kwa mungalo. Sogea karibu. Nalongo mkubile ngalo. Tumpige makofi. Kama akuo mkisa. Mungu akubariki mama. Waliwa batazebe silabye. Kuna kwa watu ambao wamekuja siwaone. Christine inaboleseyo. Christine kuna watu ambao wamebaki. Tunabatiza sabato idako. Sabato ijao. Mkama wa favors. Mungu wetu abariki. Baba tubabadde mu 10 plus. Watu walikuwa 100. Nze nchimanyi bajja kuja. Mimi najua watakuja. Mkama wa favors. Mungu wetu abarikiwe. Basi tusabira abantu bana. Hebu tuombe na hawa watu. Musumba chisekali wa kutubade tukole omulimu. Iko wapi? Musumba chiseka na ye uno. Yakuba saba tuombeke sabe mkwano gwange sankere nsanyi sokulaba mukama akuomkisa katusabe katonda kitaffe katonda omwana katonda moyo mtukufu tukweyanziza nnyo kubanga etuntu lya lero tuulidde eddoboozi lyo kutusinze nnyo ffe ababadde mu kanisa nenga tufuuse emiziziko eri abadubo na abazana bokowola okuduka obulabe obugendo okutuka ku nseno ngezikirira kuluna ko lwenkomerero gutusinze kubanga naffe tubadde twepimira obutuukirivu atenga batuyimirira ne tubuzibwa oba tuli batuukirivu naffe twemanyi nga tetuli gutusinze kubanga tubadde tuyimiridde mu kifaananyi eky'okusala omusango Naye ngate watugana okusala emisango watugamba naffe tulindirire kusalibwa gwaffe nga tuwangula usaidi eyabawanguzi. Tukweyanziza kubanga kaungezi ka leero kwesuza omuddu womumanyi ag'omwoyo omutukuvu okutujjukiza ekyo. Fenno abafunye omukisa ogwo okubiwulira katufuukire ddala bakabona abagenda okulera bana abapya okubatuusa mu bwakabaka bwo. Webali oba abaddubo n'abazana bo bana abayimiridde okujja bawayo obulamu bwabwe okutambula naawe
Betu kiririza dalanti evi chavasi evi inji. Na ye bali mumaso go omuonya eromu sumurula asumurula vyo na. Nkusaba, chali la kubulichinomu. Genda ngulava obunafuwe, obufula amani. Feno nge kanisa tukweba za kubanga utuwadu omukisa. Okubera abazadde abasooka ababa antuba no. Nkusabanga nkwega ilia, oyogerena bulichinomu atude mukanisa wano. Kayeroboze yomu ntomu, guagendo okulero okuvalero, okutuka yetuli wangu lenseno. Era oluvanyumalu ebyo, nsabo sasa nye mikisa mubula mubwaba, dubo na abazana baba gendo kolecho. Bale moku jula, enakuzonezo mubula mubwabwe. Ate mungeri eyenja ulo, ababa badde bafuba okulaba nga baleeta ebintu ebingi okulaba nga abaddubo n'abazaana bo bano basembera okulaba Katonda omugabi, Katonda omugagga, Katonda avaamu ebigambo eby'ettendo nsaba obawa omukisa. Era kabaleme kukoma okukola ekyo kubanga wagamba nti enjiri eno ey'obwakabaka eribuulirwa eri ensi yonna okubeera omujulirwa enkomerero olyoke etuuke. Mukama tukooye ensi eno. Naye bwebanga enjiri ey'okubuulirwa, fuula buli muntu atudde mu kifo kino omubuulizi w'enjiri. Katuveemu engambo, katuveemu okugeya, katuveemu okuteeka olukongolo ku bantu, wabula katubeere ababaka babatuufu ku nsi eno mpaka lw'olituwanguza ensi. Abaddu bo n'abazaana bo nga bagenda mu mazzi, nsaba Mwoyo Omutukuvu ayingire nabo era baveemu n'omwoyo era nga bajjuziddwa amaanyi agagenda okukyusa bannaabwe ab'ekibuye bonna okusobola okulaba omulyango gw'eggulu. Webale Mukama kubanga owulidde okusaba kwaffe. Tubiisiza mu linnya eganze lya Yesu Kristo obuwanguzi bwaffe. Amen. Amen. Nja kubasaba mutuule tulinde ekiddako. Neerabidde abaami mwenna mbeetaagamu oluvannyuma lw'okusinza dakiika ttaano zokka. Tugenda kusigalako emabega. Bw'oba omanyi oli mwami oli musajja, tugenda kusigalako emabega. Ekirala olw'omulimu gw'ekibuyo ogwo ensonga lwaki n'ebirabo tubisoloozezza luvannyuma, one extension, ensonga endala, ekkanisa eyo tulina okugigulira obutebe bwa pulasitiiki. Ekkanisa eyo tulina okuzimbawo temporary structure mu ssomero kubanga classrooms ntono. Tulina okugula amasepiki kubanga nabo nga bwe tulya wano nabo balina okulya. Tulina ebisookerwako obusoloozi, ebirabo, ebintu ebikola ne mirrors ezinaasooka nga nabo tebannatuuka ku ddaala eryegulya kubanga bakyali bagole. Kakati ku bbaasaayo teekako tukiryalinge n'obubanja obwasigaddeyo obutonotono. Naye olw'ekkanisa ye y'ekibuye okutandikira mu maanyi, teekamu mu bbaasa owandiikeko ekigambo, wandiika awali enjiri w'oba oteeka ssente, zijja kutuuka mu ggwanika bulungi zikole omulimu gwo olw'okuyamba ekkanisa eyo okutandika. Mukama abawa omukisa. Era gwe atafunye bbaasa gifune owandiikeko olw'omulimu ogwo. Very soon tugenda kulaba wali akapande nga kaliko SDHH Kibuye. Aleluya, aleluya. Mukadde sali waali? Mukadde sali atuddewa? Obudde bugenze. Mukadde sali waali wataliwo? Ali eri. Mbadde njagala mulaga abantu bano kubanga okutandika ne sabbiiti ejja omukadde sali agenda kubanga ye permanent residence omukadde atuula eyo, ne n'abakadde bano nga bwe bayimiridde bajja kuba bajja nga babalambulako. Ekkanisa yaffe yaba Seventh Day si ya musumba omu. Muyinza n'okumala omwaka nga temundabyeko nga nsumba ebisebo eby'enjawulo, batukyusa ne baleeta omusumba omulala. Naye kye muba mumanya, nja kusigala nga mbasabira nga ndikyali wammwe. Mukama abampeera omukisa. Mbalamusizza mu Mukama waffe. Mukama yeebazibwe. Tukyasinza. Nsaba abadinkoni bayimirire tuweeyo okusaba mu kusinza kuno okw'okuwaayo ebirabo n'ebitundu eby'ekkumi. Katusabe. Omutukuvu Ayi Mukama Katonda Kitaffe, tukwebaza kubanga okyali naffe. Tuzze okusinza mu birabo n'ebitundu eby'ekkumi. Tusaba emikisa egiva gy'oli okuyita mu linnya lya Yesu Mukama waffe. Amiina. Nga
nga abadinkoni bakola omulimu ogwo tugenda kuyita ekwaya Daniel Ministry.